Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, najua Uhuru. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia, inaingia na inapita na tunaendelea. Mimi sifichi kusema ya kwamba upande ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumba yumba namna hii namna hii namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo. We are where we are to stay and we are proud of it and we are hopeful of a bright future for